Wewe mkiwa na mmeo mnafanya nini? Anataka hicho kitendo. Basi akupita nyuma. Ndio nilikuta bibi yangu akiwa na huyo mwanamke wa kitanda. Kitanda yako? Kwangu mimi alikuwa anasimama tu hivi, damu inatiririka kama mfereji umefunguliwa. Akaniuliza, kwani mlikuwa na shida gani hii ya kufanya mtoe mtoto? What's up everybody, my name is Lily Aisha and welcome to yet another episode of Tuko Talks. Now today it's not your normal kind of scene when you come on Tuko Talks. Why? We had to travel far to come to Kinangop no tupatane na Peter. We came here because when we talked to Peter, he informed us that he had an accident and so we wouldn't want to make him travel all the way to Nairobi. And so we said for the story to be told, for you to get your lessons from this story, we will come here for the story and meet Peter. Yes, Peter, habari yako? Salama sana. Najua nishaambia watu unaitwa Peter, lakini unaweza tuambie unaitwa Peter nani? Unatoka wapi? Kwa majina naitwa Peter Kamau. Nilizaliwa upande wa Nakuru. Mahali kunaitwa Mauche. Huko ndiko nilizaliwa. Nikalelewa huko. Nikafika kiwango cha mtu kujielewa. Mtu mzima sasa. Sikuwa mtu mzima vile, lakini nilikuwa mtu kujielewa. Ninajua mimi kwetu ni fulani na naishi fulani na nakaa hivi na naenda hivi. Ikafika mahali 1992 kukawa na ile vita ilitokea kwanza. Wakati sasa vita ilitokea kwanza, hatukuwa tunajua kana kwamba kuna vita. Ndipo sasa tukiwa kwa nyumba tukasikia hoi hoi upande wa nje. Kutoka nje sasa ndipo tukakuta kuna vita imetokea. Sasa tukienda kujitafutia mahali tunaweza kujificha. Mamangu na watoto wengine walikuwa mbele yangu, lakini baba naye alikuwa nyuma yangu. Watoto wengine ni dada na ndugu zako? Dada zangu na ndugu zangu walikuwa na mama mbele. Lakini naye baba alikuwa nyuma yangu. Sasa wakati huo vita ilikuwa inapigana na mishale, sio bunduki. Nikasikia baba amepiga nduru upande wa nyuma. Kuangalia nyuma nikakuta baba amepigwa mshale. Mimi badala niende nikarudi nyuma kuokoa baba yako, nisaidie baba. Wakati nilifika mahali baba ako akaniambia, hapana, usiniongoje wewe, nenda, nitakufuata nyuma. Nikamwambia, la, nitakuongoja hapa, tuende naye pamoja. Hata kama tutawa na wewe. Akaniambia, hapana, heli mimi ni uawe, lakini wewe uishi. Hapo ndipo kulitokezea mtu mwingine, alikuwa rafiki ya mzee. Mzee akamwambia, chukua huyu na usimwachilie arudi nyuma. Sasa uko na miaka ngapi? Wakati huo nilikuwa na miaka 14. Okay. Mimi nikachukuliwa na yule mzee. Sasa na tukabishana naye sana, manake sikuwa nataka nimwache baba. Ikabidi sasa nimruhusu sasa twende na yeye. Tukaenda baka, tukafika katika ofisi la chief. Tukalala mle. Asubuhi iliyofuatia tukachukuliwa na lori ikatuweka mpaka Naivasha. Hapo pale ulifika ulipata mama na sikuwapata. Ni wewe tu sasa na ule mzee? Sasa ni mimi na yule mzee. Okay. Sikuwapata. Hao nao walienda mahali pengine. Kuna mzee mwingine wa kijiji. Yeye alikuwa Mnandi lakini alikuwa na roho ya utu. Huko ndiko walienda wakalala. Asubuhi iliyofuatia mapema sana mama akatafuta mbinu ya kutoka huko, akasindikizwa na yule mzee, akapelekwa mpaka Nakuru town. Hapo ndipo sasa mama alitafuta mbinu ya kutoka huko akuje sasa mpaka Kinangop. Kwa mama yake mamangu, yani kwa nyanyangu. Shosho yako ni pale kunaitwa Kinangop. Kunaitwa Kitiri. Huko ndiko mama nyanyangu huwa anaishi. Sasa mama alichukua watoto wengine akawapeleka wapi? Hadi hapo kwa nyanya. Mimi nami wakati tulichukuana na yule mzee tukafikishwa Naivasha, mzee aliniambia hata niacha.
akanileta mahali kunaitwa Murungaru. Sasa penye niko. Okay. Hapa Murungaru. Nikaona sasa tunasumbuana naye, manake nahitaji hii, nahitaji ile. Mapato yangu sasa naona yako chini. Ikabidi sasa nimuache niende nitafute kazi mahali pengine. Hapo ndipo nilikutana na mzee mwingine. Niseme sio mbaya, lakini niseme ni mzuri kwangu. Yule mzee tulikuwa tumeishi na yeye mzuri sana, tukafanya kazi na yeye. Ikafika wakati wangu mimi kutairi. Okay. Unajua sasa alikuwa pale nikiwa mtoto mdogo. Ulikuwa mdogo. Sasa tumeishi na yeye. Amenilea. Sasa nikafika wakati wa kutairi. Wakati nilifika wakati wa kutairi, yule mzee alifanya vizuri sana. Hata namrudishia shukrani mahali alipo. Njehia mahali ulipo, shukrani zangu ziwe nawe. Manake ulinitendea jambo la busara. Kijana wake naye alikuwa na tairi wakati huo. Alichukua kijana wake nami tukatairi tukua pamoja. Nikakula vizuri. Nikatengenezwa vizuri. Na nikatoka kwa nyumba nikiwa mtu mzima. Ukapona vizuri kabisa. Sasa wakati huo sasa ndipo aliona sasa juu kijana wake amekuwa mkubwa, ameenda makazi za nje. Sasa ndipo alikuwa anaona ni heri awe ananiacha, anaenda kazi. Mimi ananiacha nikaa mtoto wake, nimchungie boma. Wakati alienda, alikuwa amezoea kuenda, anakuja, anaenda, anakuja, anakuta boma iko sawa. Siku moja alienda, wenye tulibaki nao walikuwa na kijicho, manake wao walikuwa wameishi huko kwa muda mrefu kuniliko. Na wewe ndio unapewa na mimi ndio nimepewa authority kuangalia. Unaona? Sasa wakachukua ndama ya yule mzee. Wakaenda wakauza. Sasa mzee wakati alikuja hakutaka kujua ni nani iliendaje ama kuliendaje. Manake mimi ndiye aliniachia nikiwa kama mwenye kuchunga boma. Nikajaribu kumwambia mzee, kulingana na vyenye unanijua na kulingana na vyenye unanielewa, sijawahi nikachukua kitu chako. Hata peni unaacha mapeni nyingi kwa nyumba yako na unanituma mule na sijawahi nikachukua. Kaniambia sitaki kujua, manake wewe ndiye niliacha. Nikachukuliwa. Wakati huo ulikuwa mbaya sana. Juu ulikuwa wakati wa KANU. Takangi kukumbuka mambo zingine, manake pole sana Peter. Mambo ingine huwa yani Nauma. Pole. Manake nilipigwa vita. Kama ya kuniua. Pole sana. Nilichukuliwa nikapelekwa Naivasha. Kupelekwa Naivasha. Nikapelekwa Romance. Wakati nilipelekwa Romance. Asante. Hii vita ulikuwa unachapwa na polisi? Hapana. Ilikuwa youth ya KANU. Wakati huo hata polisi haikuwa na mamlaka kama youth. Nikapelekwa, hata wakati nilipelekwa sasa Naivasha, nikapelekwa Le Mans. Hata kama ni kubaya, niliona ni kuzuri hata kuliko wana youth ya KANU. Haya. Mimi nikaishi huko kwa muda wa miezi 6. Juu
nilikuwa napelekwa kotini na kesi alafu narudishwa. Wakati sasa nilikuwa napigwa nikazingiziwa tena niko na dawa za kulevya. Na ni kitu yenye hata sasa hivi sijawahi nikafikiria kwa fikira zangu kuguza wala kutumia. Nika kesi ya kwanza ya wizi wa ng'ombe. Hiyo kesi ikaenda nikana kwamba haina mwelekea. Manake si kushikwa naye. Na hata kama nilikuwa mchungaji wa ile boma sikuwa peke yangu. Mlikuwa watu kadhaa. Tulikuwa wengi. Hatukuwa watu wawili watu 10. Tulikuwa watu 15. So iwezi julikana ni nani mwenye kufanya lile tendo. Hiyo ikanifanya nikaona kwamba imeniachilia. Yenye sasa nilibaki nayo kukesi nayo, na hiyo ndio sasa ilikuwa imekana kana kwamba imekuwa ngumu kwangu, ni dawa za kulevya. Walisema ni dawa gani? Hata sikumbuki jina yake manake. Haujui. Mimi hata ni kitu sijui. Na ni kitu sielewi. Ni kitu yenye umekujua nayo kitu kama hii, umezingiziwa ulikuwa naye na hata uijui. Ona. Aya. Nikakesi, mamangu akajaribu kuweka wakili, ikashindikana. Wakati ilishindikana, ikabidi nitafungwa juu ya ile dawa za kulevya. Badala ya kufungwa miaka 7 yenye ilikuwa wakati huo nifungwa miaka 7, jaji akasema juu mimi ni mtoto mdogo, atakana kwamba nilishikwa na hizi vitu, yaonekana ni mtu alikuwa ananitumia. Ndiwe natumia zile dawa. Na mbeleni kitambo kesi ifike kikomo, nilisema nipeleke hospitali, juu ilikuwa inasemekana mimi ndio huwa natumia zile dawa. Angalie kwa system. Sasa hiyo nilielimishwa na watu wenye walikuwa kwa Lumans. Wakaniambia ukifika kotini, uenda inue mkono juu. Useme uende upimwe, manake wewe hujai kutumia hizo vitu. Hivyo ndivyo nilifanya, nikapelekwa hospitali, nikapimwa, nikaonekana hizi vitu sijai nikatumia. Na nikarudishwa kotini. Sasa ikafika wakati wa uamuzi wa koti. Wakati ilifika uamuzi wa koti, jaji akasema siwezi nikafungwa juu ya zile madawa sijatumia, na hata kama nilishikwa nayo pengine nilikuwa naenda kuuza. Na sio mimi mwenyewe, manake mimi ni mdogo sana, siwezi nikafika kiwango cha kuwa na vitu kama zile. Inaonekana nikana kwamba kuna mtu alikuwa ananitumia. Sasa ikabidi nifungwe miaka 4.5. Na sasa wakati wa kufungwa miaka 4.5 ilibidi nifungwe bila limitation. Manake wakati huo dawa za kulevya na ubakaji cha nguvu ilikuwa haina limitation. Sasa nikafungwa miaka 4.5. Wakati nifungwa miaka 4.5, huko ndiko nilipata mateso. Juu mule ndani haikuwa ati juu umeingia ndani ya jela ati mateso imeisha. Mateso iko huko ndani kabisa. Kwanza maradufu. Manake kuna askari wa jela, kuna mwingine anaitwa in charge. In charge ni mtu mwenye amefungwa miaka mingi. Sasa imefika amebakisha miaka midogo ndio atoke kwa jela. Sasa hiyo ndio anaitwa in charge. Sasa anakuwa juu yenu. Juu yenu. Hakuna mtu mwenye anaweza taka kitu mahali pengine bila kupitia kwake. Sasa huyo hata vita ya mwili atakuchapa kabisa.
na hakuna lolote unaweza fanya. Haya, ukijaribu tu hivi kidogo juu, kuna wengine unakuta wengine ni hohehahe, unabishana na wao. Wewe unajiona wewe ni mwanaume, unabishana nao. Naye yule askari anakuja, badala ya kuanza kusikiza chenye kilikuwa ndio mwanze vita, wewe yani sasa mimi ndio nilikuwa napigwa sana, manake mimi sio in charge ni huyu. Na hata kama ni kusingiziwa ama ni nini, hakuwa anataka kujua. Umeingia tu juzi. Yeah. Kwa hivyo mimi ndio najiona mimi ni mjeuri sana. Na ninafaa nikomeshwe. Na kukomeshwa ni kuchapwa. Kabisa. Nilipigwa vita ya marungu, unaona hizi alama? Hiyo ni rungu. Hizi ni maji zilikuwa zinatolewa huko. Kwa majointi zangu zote, nikikutolea hata kwa mikono, utakuta hizo alama. Ni maji kutolewa na shindano. Juu goti imefula kiasi hii. Kulingana na vita yenye umepigwa na askari. Wai, pole. Kweli, that's a lot. Hiyo hata sikuwa ikiwa chungu, manake nilikuwa nimezoea. Manake kuna vita ingine nilikuwa nimepigwa na wana youth. Nikajisahau mimi ni nani. Kujisahau bado ninapigwa. Ninaamuka naendelea na kupigwa vita ingine. Yani unapigwa vita ya kinyama. Kiunyama yani. Kila siku ni vita. Hiyo ni jambo hata nikifa sitasahau. Sitajasahau. Manake nimepitia machungu. Machungu tangu kuzaliwa. Lakini mpaka penye nimefika sasa. Alright. Sasa tuko jela sasa. Sasa kwa jela sasa ndiko kubaya. Manake sasa huyu sasa in charge. Ndiposa uache kupigwa, anataka uwe kama bibi yake. Uwe kama bibi yake. Usipokuwa kama bibi yake, mateso utapatana nayo. Acha tu nikuulize. Uliza. Kuwa bibi yake ni kumaanisha nini? Wewe mkiwa na mmeo mnafanya nini? Anataka hicho kitendo. Basi. Akupita nyuma. Akupita nyuma. Na ukikata? Sasa vita ndio utapatana nayo. Juu hata kama unafanya vizuri kiasi gani, lazima upatane na vita. Mpaka ukubali yenye anataka. Ilifika mahali mimi nikajikausha kabisa. Kabisa nikasema hata iwe nini, siwezi kukubali. Kwa hivyo juu unakataa, sasa unachapwa tu. Vita ndio sasa inanifuata. Ni yeye anakuchapa ama anakuchapa moja? Hata yeye ananichapa, hata mapolisi pia. Hata mapolisi pia. Kule usidhani ati juu umefungwa unaenda kutulia. Unaenda kufanya kazi. Mimi nishafanya kazi ya Kware. Mimi nishafanya kazi kukongoa kakoto na nyundo. Nishafanya kazi ya kubeba yani rocks. Mzito kukuliko na utabeba. Upende usipende utabeba. Haitaki kujulikana kama ni mzito au ni nyepesi. Utabeba. Yenye umeonyesha beba hii, hiyo ndio utabeba. Hata iwe nini. Ukamaliza miaka yako 4. Nilifanya kazi huko miaka yangu yote 4. Niseme kwa muda wa miezi 6, 9 hivi. Hapo ndipo niliona sasa ni kama imegeuka. Nikana kwamba niko nyumbani. Ndio nilikuwa nimepigwa vita mpaka nikasoea. Hata usikii sasa ikiwa haikushtui. Nilikuwa najua tu hiyo ni kitu hii ni kama chai asubuhi ama lunch ama supper. Lazima kichapo.
nilikuwa natulia wakati niko kwa hospitali. Juu kwa hospitali huwezi ukaenda kazi, huwezi ukachapwa. Lakini ukiwa kwa dom, kichapo utapatana nayo. Ikafika mahali nikatokezea. Nikakuja kurudi home sasa. Sasa Naivasha, kwanza nilikaa Naivasha. Naivasha. Juu sikuwa fare. Sikuwa mahali ya kwenda. Sikuwa na chakula. Sikuwa na chochote, niseme hivyo. Vile tu ulitoka ndo ulikuwa. Hivyo ndivyo nilikuwa, manake singerudi kule. Manake yule ndiye alinipeleka jela. Na already anajua wewe ni mwizi. Kuisha. Mimi nilikaa Naivasha. Kukaa Naivasha, hapo ndipo tulipatana na mwanadada anaitwa Elizabeth. Nikaona ni mzuri tuane na yeye. Wakati huo nilikuwa na mwaka 1.5 tangu nitoke jela. Uko na kazi sasa hivi? Ulipata namna ya kusurvive? Sikuwa na kazi, lakini ilikuwa ni kazi tu ya kujitafutia. Kibarua. Mwanadada tukaanza kuishi na yeye. Kazi yangu huwa inanipeleka mbali. Ndio mimi huwa naweka tiles kwa nyumba hivi, mahali popote ukiniita nitaweka. Haya, kazi yangu naweza kufanya plumbers. Naweza fanya kazi ya furnitures. Hiyo ni kazi yangu sasa. Kazi ya tiles huwa inanipeleka mbali. Nakumbuka siku moja wakati sasa tulioana naye kwa muda wa miezi miwili hivi, nikapata kazi Nakuru. Sasa huko ni mahali siwezi nikaenda na nirudi jioni. Utabidi ukae huko. Nikae huko mpaka umalize. Nimalize kazi alafu nirudi. Wakati nirudi, wakati huo nilikuwa navuta sigara. Nilikuwa natindi pombe. Nikafika nyumbani, nikasahau kununua sigara. Jacket yenye nilikuwa nayo ilikuwa ni ya white hapa. So jacket ya white ukiwa nayo wiki 2 inachafuka. Nikamwambia bibi yangu, hii yako ni safi na yangu ni iko na uchafu na naenda tu kambi nikuje. Hebu tubadilishane. Wewe ukae na hii. Nami nichukue hii yako, nichukue sigara alafu nikuja. Na akaniambia na usikae, ni sawa. Wakati tu tulibadilishana nikasikia nikana kwamba kuna vitu kwa mfuko. Kuingiza kwa mkono kwa mfuko nikakuta condom 2. Na kuna handkerchief. Nikamuuliza hizi nazo ni nini? Ananiambia sijui, kuna mtu tulikuwa na urafiki naye alikuwa anataka tufanye mapenzi naye lakini ikakataa. Naona iko kwa mfuko yako. Nilikuwa nataka kwenda kutupa lakini sasa nikasahau. Na unajua wewe na yeye amtumiangi kondom. Hatutumii. Binadamu ni binadamu. Kwa machungu yangu nilichapa yeye. Nayo mambo tukamaliza wakati huo. Na ikabidi sasa tumeishi vizuri. Tukaendelea na maisha. Nikaona huyu mwanamke ndiposa anafanya haya mambo juu anaishi nyumbani bila kufanya kazi. Hana kitu ya kufanya. Hakuna kitu alikuwa anafanya. Kazi yake ni kufua nguo, kuoga, kupika, kulala. Hiyo ndio ilikuwa kazi yake. Nikaona nitafanya kazi moja, nimtafutie kazi yenye atakuwa akifanya. Ndiposa hata kama ni hii hela anatafuta nje, au akipata wapi? Kazini mwake. Nikaenda nikatafuta kitu inaitwa Green Grocer. Nikamwekea kwa soko. Nikamwambia kila asubuhi utakuwa kuja wapi? Hapo. Utakuwa ukitafuta pesa wapi? Hapo. Ikafika mahali kwa kipindi kirefu siku wa kazini. Sasa tulikuwa tunakula
ile kazi yake. Ikafika mahali mpaka store yenye alikuwa anaweka vitu ameshindwa na kulipa. Unaona? Vitu ziko lakini ameshindwa na kulipa. Sasa nikamtafutia yeye mwenyewe akaniambia baadaye tutishinda tukisumbuka. Rafiki yako mwenye ana pool mahali pale. Si ako na nyumba kako hapo na anafanya kazi nako. Na nisiwe na akili ya kushindwa. Alijuaje kwa hiyo pool? Kuna kanyumba. Na juu nilikuwa nimemwamini na unampenda. Na nampenda. Mimi mwenyewe nikaenda kwa yule jamaa. Alikuwa anaitwa Baba Mwangi. Baba Mwangi, sasa hapa niko na shida. Manake bibi yangu amekosa mahali ya kuweka vitu. Hata kutaka niongeze. Kani kuweka vitu. Kujeni muweke hii nyumba haina kazi inafanya. Sawa. Tukaenda tukaweka vitu. Na nikaona sasa hata hakuna hoja nishinde nikikwambua nini store. Juu ni rafiki yangu. Na hata nilipisha. Hata kama atanipisha, hata nipisha bei kali. Ya rent. Hata sio kali. Haya. Mungu naye ni mwema, nikapata kazi mali pengine. Nikaenda mbali. Nikarudi tu huko Nakuru. Nikaenda nikafanya kazi. Muda mgani? Kwa muda wa mwezi mmoja. Lakini every weekend nilikuwa natuma pesa. Every weekend nilikuwa natuma pesa. Juu isiwe wenye niliacha wao juu walikuwa wamefinyika sana juu hawakuwa na chakula ama ile kazi ilikuwa imefinyika sana juu tulikuwa tunaikula. Isiwe sasa wamepata shida sana zaidi. So ni heli niwe niwatumia pesa. Wao ulikuwa na mtoto na yeye? Tulikuwa na watoto. Wangapi? Wakati huo tulikuwa na watoto 3. Ikafika mahali nirudi. Kurudi nikafika masaa jioni hivi usiku, masaa usiku hivi jioni hivi kitu saa 1 saa 2 hapo. Juu ya shughuli ya mtaani. Ikafika saa 2:30. Nikaenda pale kwa soko nikakuta ashafunga. Nikauliza wenye walikuwa hapo, akaniambia hapana, hata ameenda tu sasa hii. Ameenda kupeleka vitu kwa store wapi? Penye tu anawekaga. Mimi nikaenda ndio nimharakisha tu nyumbani. Kufika pale nikakuta hayuko pale. Wameenda nyumbani. Nikaambia ameenda nyumbani. Nikofika nyumbani. Hiyo ndio kitu ilinipiga butua. Nilipigwa yani nilishangaa nikashindwa nikana kwangu nimekosa mrango. Juu nilikuta bibi yangu akiwa na huyo mwanamke wa kitanda yako kwangu mimi. Hayo mambo yalinifanya nikasirika zaidi. Juu hata sikuweza kuongea nao tena. Ilinibidi niaache huko nikaenda kutafuta mali nitaenda kulala juu niliona nikilala huko nitafanya jambo ifai. Huyu ni mtu ulikuwa unajua mwenye ulimpata naye? Huyo mwenye alikuwa amepeana store. Ule rafiki yako sasa. Huyo. Walipeleka vitu wakaambiana tuende nyumbani. Na kwani hakuwa anajua unarudi hiyo siku? Hakuwa anajua. Mimi ni kwangu siwezi nikasema ati nikirudi. Kwangu dakika yote naweza enda. Juu ni kwako. Juu ni kwangu. Haina budi ati nisema ati nitakuja kesho. Kesho nakuja. Watoto wako walikuwa wapi sasa hiyo? Nyumba yangu ilikuwa na room 3. Kuna mali tulikuwa tunapikia. Na kuna yenye watoto wanalala. Na kuna yenye mimi mwenyewe tulikuwa tunalala na bibi. Sasa wakati niliingia kwa nyumba nikakuta nikana kwamba bibi hajaingia kwa nyumba, nilienda kwa bedroom. Sasa wakati niliingia kwa bedroom ndio nilikuta mwanamke na mwanaume ndio wako kwa kitanda. Kwa hivyo watoto wakiwa inside hawezi ona. Okay.
Hata kujua kana kwamba kuna foragano ni vyenye tu niliingia. Ndio alijua kuna foragano. Yeah. So inaonekana si ati ilikuwa siku ya kwanza kufanya ile jambo. Ashajua. Ni kitu ilikuwa ni kama kana kwamba amezoea. Amezoea. Yeah. Juu wanajua watoto wakiingia kulala, huyu ataingia kwa nyumba, anaingia nyumba ya kulala. Maria shughuli yake, yule atoke na yule abaki. Yeah. Nikaenda nikatafuta mahali ya kulala. Nikalala. Asubuhi iliyofuatia nikatumana kwa mamake na babake. Nikatumana kwetu. Mamangu akaniambia hapana, usichukue hatua haraka. Tuongee. Ngoje nikuje. Mamangu akaja. Akaniambia hapana, tutachukua wazee. Na huko nako tuseme watafuta wazee. Tuongelele hii jambo. Nikamwambia ndio, lakini hata kutafuta wazee mimi huyu mwanamke simtaki. Amenifika mwisho. Juu si mara ya kwanza. Tukaenda kaita wazee. Mama akakuja na wazee tukaketi. Wakati tuliketi, nikasema vyenye nilikuta na vyenye nilianzia pale mwanzoni kwa condom na mpaka mahali nimefika. Ukampata kwa kitanda yangu. Akauliza hivyo ndivyo kulivyo? Ndivyo. Tokeni nje nyinyi wote wawili. Acha tuongee kama wazee. Tukatoka nje. Kwa muda wa dakika chache, dakika 30 hivi, akaitwa. Akaenda wakaongea. Kwa muda wa dakika 15-20 hapo nikaitwa. Nikaambia bwana, kama wewe sasa hapa ulituita tukiwa wazee. Na wazee, sababu ya wazee kuitwa ndio watafute suluhisho. Na suluhisho yenye tumepata, hiyo ndio utatumia, kaa ni mbaya, kaa ni nzuri. Sasa ni mama ananiambia hivyo. Mamangu mzazi. Nikamwambia wala hasha mama. Haiwezekani muniamulie uamuzi usio wangu. Juu manake mimi ndio najua huyu ni nani. Nyinyi hamumjui. Nyinyi mnasikia tu. Mnamuona tu akiwa hapa. Lakini mimi namjua nje na ndani. So uamuzi wacha uwe ni wangu. Mamangu akaniambia mimi ndimi nimekuzaa. Lazima utumie amri yenye nasema. Kulingana nimepea mamangu heshima. Nikamwambia sawa. Semeni vyenye mnataka. Nikaambia hapana, huyu mwanamke ni wako. Tumeongea na yeye na amekubali makosa ni yake. Yeye alikuwa amefanya hivyo ulisema. Hujawekelea chochote. Hivyo ndivyo hivyo. Na amesema hatarudia tena. Ni safari ya mwisho. Nikamwambia hapana, nyinyi mnasema hivyo juu ni saa hii. Haya. Ikawa ni hivyo. Nikatoka mbele yao juu ya mahasira, manake mtu ni mtu. Nikatoka mbele yao nikaenda nyumbani. Sikusema ndio au la. Nyumbani sasa umerudi kwako? Sasa Naivasha. Nikakaa Naivasha kwa muda wa siku ya kwanza, wa pili. Mwanamke akaletwa na wazee. Sikuwaongelesha, kaingia ndani ya nyumba, kaanza kuwapikia nini. Mimi nikatoka nikaenda kazini. Na sasa watoto wako wapi? Tunao. Ulikaa na watoto? Bibi akiwa saa zile yuko hizo siku 3 hakuwa. Okay. Kuna watoto hapa. Watoto wanakula, wanalala vizuri. Ulizi maswali? Wanauliza. Unawajibu aje? Naambia atakuja. Juu sasa unajua sasa pale niliambiwa bibi nitaenda naye. Sasa ninajua lazima atarudi tu. Atakuja. Tukakaa naye kwa muda wa mwezi mmoja bila kuongeleshana. Analala kitanda moja? Analala kwa kitanda, mimi nalala kwa kiti. Ikafika mahali mtoto wangu akawa mgonjwa.
Kwa ile harakati ya mtoto kuwa mgonjwa, ikabidi sasa muongee. Tutaongea manake lazima tushirikiane ndio tusaidie mtoto. Sasa ikawa sasa tumerudiana. Tukaishi vizuri sana. Vizuri kama miaka 10 sasa. Haya. Tukaishi vizuri. Na mkasahau yaliyopita. Hapo nikaitiwa kazi mbali, mahali kunaitwa Hispania. Unapoelewa? Sipajui. Mpakani wa Kenya na Tanzania. Huko ni mbali. Sasa mahali niliitwa, ile ilikuwa nyumba kubwa. Juu mimi kuweka tiles nilikuwa nafanya kazi ya tiles mpaka usiku. Kumbe yule mzee alikuwa amekuja mahali kulikuwa na butchery. Tulikuwa tunafanya kazi usiku, ndio mchana hiyo inafanywa kazi. Akakuta akaona kazi yenye tunafanya. Akaitisha namba. Na mimi nikampa namba na nikasahau. Hata nikasahau. Hao ni watu wenye tu wanatuitisha namba. Mimi nikapeana namba na akaenda. Kwa muda kadhaa nikaona namba mgeni. Unanikumbuka? Hapana, sikukumbuki. Mimi naitwa nini fulani. Uko wapi sasa hivi? Mimi niko Naivasha. Fanya hivi na kuhitaji Nairobi. Wakati huo nilikuwa kaa wiki 2 hivi siko kazini. Nikamwambia sasa unanihitaji Nairobi lakini sina hata fare. Kaniambia fare sio shida. Wewe ndio unahitaji. Sio fare. Wewe ndio unahitaji. Kwa simu yangu nikapata imewekwa shilingi 7,000. Ya fare. Tulia kwanza nikwambie. Okay. 7,000 imetumwa na yule mzee. Akaniambia unaona hiyo pesa nimekupatumia hiyo pesa najua uko na watoto na bibi. Uiache nyumbani. Ukalie gari. Ukifika tu Konja, mimi niko hapo nitakulipia fare. Mimi nami ni mjanja. Sikuacha yote. Nikatoa zile pesa. Nikaacha shilingi 5,000. Nikaaka 2 kwa mfuko. Mtu ajui penye anaenda. Utapata nini kweli? Naweza kanyaga nyanya mtu pale. Mimi nikaeka 2,000 kwa mfuko. Mimi huyo ukakoja Nairobi. Kufika Nairobi nikakuta jamaa kwa hapa. Na yuko peke yake. Wako watu karibu 7. Hapa kuna gari 6. Gari za kifahari. Lakini wenye wako kwenye hiyo gari ni watu 7. Tukaingizwa kwa butchery tukakula kwanza. Mzee ni mzuri. Kabisa? Kabisa? Hata sijai nikaona tajiri kama huyo. Nikauliza una tindi? Nikamwambia hapana. Lakini nilikuwa na tindi, lakini nikaogopa. Manake unaniuliza na tindi kwani? Wewe ni mtu wa kazi. Sikujui vile. Haya. Nikamwambia sasa utafanya hivi. Twende basi. Nikakalia kwa gari. Kitambo ifike mwezi wa 6 ndio nimaliza kazi. Ndio nilikuwa nimebakisha kaa wiki 2. Ndio ilikuwa ni grout tulikuwa tunaweka. Tulikuwa nimebakisha kana wiki 2. Ndio tulikuwa na mtu mmoja tu wa mkono wa kuweka tu grout. Na mimi. Na nilikuwa naona hapo ni wiki 2 tu tumalize. Akanipigia simu. Bibi yako sasa. Kaniambia Sani, na mimi ni mgonjwa sana. Sijiwezi. Kama binadamu huwezi ukasema tiju yeye ni mgonjwa kwanza umalize kazi ndio alafu tena uende nyumbani. Nikaamka. Nikaenda kwa mdozi wangu. Nikamwambia sasa hapa kuna shida. Bibi yangu hayuko sawa. Bibi yangu ni mgonjwa, amenipigia simu akaniambia ni mgonjwa na hajiwezi, yako kwa kitanda. So hii kazi nimeongea na Francis amalizie hii kazi. Umulipe shilingi 5,000. Akaniambia hapana. Hii 5,000 wewe sio wewe utalipa. Mimi nikiwa mkubwa wako mimi ndiye nitalipa. Wewe mzee ni mzuri. Alikuwa mzuri. Akaambia Francis ukimaliza kazi yako nione ni nzuri, mimi ndio nitakulipa pesa. Na tukaachana hivyo. Ukarudi home. Ile pesa shilingi 5,000 yenye ilikuwa imebaki nikapewa. Nenda nyumbani.
Na kwangu nyumbani nilikuwa na shilingi 26,000 yenye nilikuwa alikuwa anaweka ile nilikuwa naweka. Na huko nyumbani unasikia nilikuwa natuma. Nikakalia gari nikapewa pesa ya fare. Alafu nikaongezewa shilingi 7,000. Ya kununua nyama. Na niende ninunulie watoto kitu wanaweza kula. Sawa. Kaenda. Kakalia gari mimi huyo. Sasa kutoka huko nilikuwa na shilingi 42,000. We? Nikakalia gari mimi huyo kwa nyumbani. Mwanamke kusimama tu hivi. Ushaiona mfereji kifunguliwa maji hivi? Hivi ndivyo damu ilikuwa inatoka. Inatoka huko chini. Kusimama tu. Alikuwa anasimama tu hivi, damu inatiririka kama mfereji imefunguliwa. Nikachukua mwanamke nikapeleka hospitali. Na nisiwe na akili ya kujiuliza nini mbaya na mwanamke. Juu huko nako kulikuwa na mwanamke mwingine naye alikuwa na shida ya nyungu ya mtoto. Sasa naye alikuwa anatoa damu kiasi hicho. Mimi akili yangu haigongi hivyo. Nikafikiria ni outbreak imekuja wanawake kutoa damu. Pita. Hiyo nilikwambia ukweli. Hivyo ndivyo nilifikiria. Kachukua mtoto bibi yangu ndio huyo. Mpaka hospitali. Kapeleka hospitali. Kufika hospitali akatibiwa. Kutibiwa hata nisiulize. Bora ujue ako sawa. Akamaliza kitu mwezi mmoja nikalipa. Akatoka. Alikuwa mwezi mmoja hospitali? Akatoka. Kutoka nikaenda nikamtoa nikamweka nyumbani. Kufika tu nyumbani ile damu tena ikaisha, ikamwagika. Tena nikurudisha yuko hospitali. Safari ya pili ndio nilijiuliza. Hii ni nini? Na hii damu kwa nini inamwagika kiasi hichi? Nikaenda kwa daktari. Kumbe naye daktari alikuwa amepewa kitu ya kumnyamazisha. Hata nikiuliza asiniambie. Haya, ikabidi sasa atengenezwe naenda nyumbani. Kwenda nyumbani tena ikamwagika. Nikaona hapana, sitatengenezea yeye hapa. Kinangop. Nyandarua. Pande wa Kongothi. Kapeleka Ngothi. Kwa kaenda akatibiwa. Sasa wale hawajuani na wao. Hakuna kitu amepewa. Hakuna kitu anaweza peleka wapi? Wakati alitibiwa nikauliza daktari shida ni nini? Akaniuliza kwani mlikuwa na shida gani hii ya kufanya mtoe mtoto? Nikamuuliza ati mtoto. Tena mtoto. Nikashangaa. Nikamwambia daktari mimi hata habari kutoa mtoto sijui. Mtoto atakuwa ujui. Atakuwa kwa mtoto sijui. Manake si kuweko kwa muda wa miezi 6. Na mtoto unaniambia ametolewa mtoto wa muda wa miezi 3. Kwa hiyo si yako. Kwa hiyo mtoto si wangu. Bibi akatengenezwa. Nikapeleka nyumbani. Sasa kwa akili zangu niko na akili mara mbili. Kama uachana na huyu mwanamke na uende kabisa. Hata kama ako na mashida. Akili nyingine inaniambia hapana. Kama ni bibi. Fanya vizuri. Tengenezesha yeye akisimama kama mwanamke achana na yeye. Enyewe nilitumia akili ya pili. Ukakaa naye. Manake nilikaa naye kwa muda wa mwaka mzima. Nikimtibisha. Ile pesa yote tulikuwa tumeweka na yenye nilikuja na ikaisha. Ile umesave. Yote ikaisha. Ikabidi sasa hata pengine niombe pesa kwa marafiki. Manake sina ya kulisha watoto ya nitakuishi. Mungu ni mwema. Ilinibidi wakati huo nilikuwa nimeokoka, ilinibidi sasa niombe Mungu amsaidie tu apone.
akisha pona huko kwingine tutajua. Mungu ni mama alipona. Wakati alipona mimi kutoka kwa hiyo nyumba. Nilitoka na nguo zangu za mwili. Nikaenda. Wakati niliona nimekaa vizuri, nikaenda nikachukua watoto. Tukaanza kukaa na wao. Tukakaa na wao. Ikafika mahali mwaka uliopita. Kukaleta mpaka maaskari kwangu nyumbani. Siwezi nikaishi na watoto bila mama yake. Ikabidi sasa nimrudishie watoto haya akikaa nao. Niwe nikiwasaidia nikiwa nje. Nikasema nami shule, mimi ndio najua shule ni gani watoto wangu watakuwa kisoma. Hospitali, mtoto akikonjeka apelekwe hospitali nitalipa. Chakula, kuna mahali nitakuwa nikiripu mpaka kwa dukani. Chenye watakuwa hapo wakikula. Hivyo sasa ndivyo nimeishi mpaka leo. Tangu wakati huu. Kwa muda mwezi uliopita ndio nilichukua pikipiki hapa. Nikaenda kazi hapa, nilikuwa naenda kazi engineer. Nikiwa barabarani ndipo nikakutana na gari. Hajatoa signal kuoneshana anaingia. Na nikiangalia miguu yake upande wa penye tunapita. Mguu umepita rangi ya white. Nikaona sasa huyu jamaa ni kusimama anasimama. Nami nimpite niende kazi. Uendelee. Mimi kazi yangu iko mbele. Wakati nilipita ile lori karibu kuimaliza, ndipo naye yule akaniingia, akanigonga, akanirusha kando. Ndipo nikafunjika mguu. Nilijikuta hospitali. Sasa ndio naendelea na matibabu. Na nikuulize kama hospitali unaendanga mara ngapi kwa wiki? Sio kwa wiki. Kwa muda wa siku 3 lazima niende. Na ukienda ni pesa unatumia? Na nikienda lazima hizi vitu zote ziko hapa, kuna vinonda ziko huku. Lazima hizi vitu zote zitolewe, ziwekwe zingine fresh. Juu ile vinonda uanga zinamwaga saa. Sasa kesho hospitali. Ninafaa niende hospitali na sina hata. Wacha hivyo. Kwa hii nyumba yangu haina sukari, haina unga, haina nini, haina hata makaa. Gas iliisha juzi. Ukitaka kwa mimi unaweza ingia. Unaweza kuta vile nimekuambia, hivyo ndivyo. Jana sikula. Hata mbwa yangu najua haijakuwa iko na njaa sasa hivi, manake haikula asubuhi. Lakini jana jioni kuna uji nilikuwa nimepikia ndio nilipea, lakini asubuhi haikula. Sasa nimekaa hivyo. Sasa huwezi fanya kazi juu ya mguu? Sina kazi naweza fanya, manake niko na shida ya mguu. Na wacha sasa hii shida, niko na mashida zingine za mwili. Juu kitambo hata niwe na hii shida ya mguu. Nilikuwa tu bado naenda hospitali. Manake wakati ule nilikuwa na mwanamke. Mishipa ya njia yangu ya uzazi ilikuwa imefunguka. Na tangu niachane na mwanamke sijai nikakuwa na mwanamke. Yupi wala yupi. Sasa imeanza kukaa ni kama imefungana. Na ile nguvu inabidi inataka kutoka na siitoi. Kulingana na vyenye daktari aliniambia. Imenibidi mpaka nimeenda nimechinjwa. So nilikuwa naendelea na matibabu. So mashida ya mwili ninayo mingi. Peter, pole. Asante. Pole sana. Kweli umepitia, si uongo.
lakini nimepitia ni mengi. Kile mimi nafurahi ni hata tukiwa hapa naye tunacheka tu. Tulikuwa tunasema unatafuta at least kitu kazuri hata kama maisha imekugonga aje. Tafuta kitu kazuri ndani yako. Kakuchekesha. Sababu hatuwezi lia tena kila saa. Si mzuri. So Peter, tukimaliza labda unaweza tuambia sisi watu wa Tuko tunajitanga Tuko family. Tutakusaidia aje? Sasa naona ulikuwa mtu kufanya kazi sana. Mimi wanga nafanya kazi. Kwa hii boma unakiona hivi ilikuwa na kuku. Lakini zimekuliwa na huu mguu mpaka zikaisha. Unaona ile ni chumba ya kuku. Ilikuwa nimefuga kuku hapa. Kuku za kutaga zilikuwa 30. Na nilikuwa na vifaranga 20. Sasa lazima uuze upate pesa ya. So ikanibidi niuze ndio timu kimaisha. So niseme mimi chenye ningewaomba ninyi watu wenye wanaweza kunionea huruma, watu wenye wanaweza kuona mzigo wenye niko nao ni mzito kwangu, mtu mwenye anaweza guzwa roho yake na Mungu wa kusaidia, ningeomba usaidizi wenu. Manake nimesema hata kesho nielekea hospitali na sina hata hela kwa mfuko. 20 yenye niko nayo ndio nimenunua keki pale. Kitu ambacho ulikuwa na njaa. Ndio nikakula. Asingefanya chochote manake sina hela nyingine. Hiyo ndio yenye nilikuwa nayo kwa mfuko. So mtu akipenda kunisaidia anaweza akanisaidia kwa hospitali. Sina nini, yani sina njia yoyote ile naweza sema ati hii naweza kujiweza. Sina njia yoyote, sina njia yoyote ile. Vinye tu mnaweza kunisaidia, Mungu atawabariki. Unaweza tu kutupatia namba yako ndio watu waweze jua vile watakufikia. Okay, namba yangu ni 0715 360 042. 0715 360 042. 0715 360 042. Sika nimeongea Kiswahili sanifu. Kabisa. Kiswahili yako wewe ni sanifu sana. Lakini Peter, kabla sasa tumalize ya mwisho nikuulize tu swali, utarudi kuoa tena? Sidhani. Na bibi unaongeanga na yeye isipokuwa mambo ya watoto? Hata mambo ya watoto tuongei na yeye. Mimi huwa tunaongea na mtoto mwenyewe. Kuna simu yenye wanafaa wanipigia, akiwa ni mtoto ananipigia. Mtoto wako mzima kwa na miaka ngapi? Yule mkubwa kabisa ni mtu mzima. Ako na bibi. Oh, okay. Na mtoto. Ako na miaka 20 na moja. Lakini yeye aishi na mama yake, yako kwa nyumba yake. Hata tukiachana hakuwa kwa Goma. Okay. Yeah. Peter, nashukuru umetupatia nafasi ya kuja hapa kwako. Na mimi nakuambia pole sana kwa yale yote umepitia. Lakini yani nashukuru Mungu kwa sababu kuna nguvu. Mungu amekupatia nguvu nyingi sana. Hata ukichapwa, umeenda jela, bado inaendelea, kila bado kuna nguvu. Hata ile distance umetembea kuja kutuchukua, mimi nimeshangaa sana. Unajua? Hata wakati nilivunjika hii mguu. Daktari wenye nilikuta Naivasha. Hakuwa nadhani ati nimevunjika. Manake mimi sio mtu wa kujifanya ati nimegonjeka ati siwezi nikaa. Kujiwezi. Alikuwa anasema, anaambia watu, huyu mtu nataka akae hapa. Naambia, unataka nikaa hapo? Unajisimamisha. Najipeleka mpaka hapo. Nikisimama tu na mguu mmoja naenda. Wanashangaa huyu. Mpaka huyo daktari akasema, na huyu amevunjika kweli? Nikainua mguu hapa, juu imevunjika hapa.
Nikainua hivi, sasa ndipo aliona inacheza. Kaniambia, na unachezeza mguu hivyo ikiwa imevunjika? Nikamwambia sasa, si umesema sijavunjika, si nikuonyeshe? Mpaka ndio alikuwa anaambia wenye walikuwa nimenipeleka Naivasha, huyo jamaa ni mvumilivu ya kutosha. Kweli. Hata mimi nimekaa na hizo dakika chache, lakini nitasema uko na nguvu na ni mvumilivu. Sasa usipokuwa mvumilivu, kwa hii nyumba nakaa nikiwa peke yangu. Nani atakusaidia? Nitasaidiwa na nani? Kweli. Na niseme ukweli wa mambo. Unaona ni watu wako hapa katika hili area. Watu wenye wameingia hapa kwangu kwa hii boma wachache mno tangu wakati niligonjeka. Na watu wenye nimeletea angalau kitu ya kula ni mmoja tu. No, wawili. Mmoja alikuwa ananiletea chakula imeiva hapa chini. Akaniletea siku 2. Huyo mwingine akaniletea viazi na kagunia. Sijai nikaona mtu mwingine hapa. Hata mambo ya hospitali najishughulisha. Wewe tu. Kila kitu najishughulisha. Sina la kusema, sina la kufanya mimi. Lakini tena kuna kitu moja mimi huwa najua. Sababu ya hii jambo kutendeka, Mungu ndiye anajua. Kweli. Ni kweli. Naweza nikajiona kana kwamba mimi nina shida sana. Lakini kuna wengine wako na shida kuniliko. Kweli. Kuna wengine wako na shida kuniliko. Mimi nashukuru sana umetukaribisha. Na umetupatia story yako. Najua si rahisi kuongelelea, kuenda nyuma tena, kurudia hizo story, kufikiria tena si rahisi. Lakini nakushukuru sana. Asante. Na naomba watu wetu wa Tuko. You have seen how Peter Kamau is here. He's a hard working guy, as you've heard. He would do tiles for a whole acre home. So if there's a way you can help Peter, this is the place. This is the time for you to come through for him. He needs you. He needs your help. And we need you to help also, Peter. So wherever you can, his number will be pinned on the description. And you will be of great help to him. Let's help him get back on his feet, so that he can continue working, so that he can feed for his children, and also for himself. So I want to thank you so much for being with us throughout this whole episode. And from me to you, I say for now, kwaheri. Na see you in another episode of Tuko Talks. Thank you.